lakini pia kudhibiti hali ya upepo, maana shule yangu ni pitio la upepo mkubwa. Panapostawi miti. Naam, habari za wakati huu. Mimi ni Bizo Marima, hii ni Muungwana One TV. Tumesafiri kutoka Ndanda na tupo katika halmashauri ya mji Masasi. Hapa tumefika katika shule ya Kitunda ambapo shirika la Tabio likitoka Dar es Salaam lakini wakishirikiana kwa ukaribu kabisa na shirika la Kimas kutoka hapa wilayani Masasi wamekabidhi miche ipatayo 1500 katika shule ya msingi ya Kitunda, na lengo ni lile lile, kuhakikisha kuwa tunapata Tanzania ya kijani. So walimu pamoja na wanafunzi wameshiriki kwa ukaribu kabisa kwa ajili ya kupanda miti hiyo, lakini pia wameshukuru shirika la Tabio wakishirikiana na Kimas, na pia wameahidi kuilinda miti hiyo. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Cyprian Alindaka, ni mwalimu kiongozi wa shule ya msingi Kitunda. Awali ya yote nipende kushukuru timu nzima ya Tabio pamoja na Kimasi kwa kunipa nafasi ya kuniletea miti ya kivuli na miti ya mbao katika shule yangu. Kwa kusema ukweli, huu ni mtazamo mkubwa, kwa sababu taasisi zinatakiwa ziwe na miti ya kivuli, miti ya mbao pamoja na miti ya matunda. Lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa tunajanisha shule, lakini pia tunatoa fursa kwa wanafunzi, muda wa mapumziko wanakaa katika hii miti na wasaidia katika kivuli, na inasaidia katika kujisomea wakiwa wamekaa katika vivuli. Lakini pia kudhibiti hali ya upepo, maana shule yangu ni pitio la upepo mkubwa. Kwa maana yake baada ya kupanda hii miti tutapunguza kiasi kikubwa cha upepo ambao unapita katika eneo hili. Kwa hiyo watu wa Kimasi ni washukuru na Tabio kwa kuona kuwa shule ya msingi Kitunda ni mahali pekee pa kuipeleka hii miti. Nimepokea miti 1500 kuhakikisha kuwa na hifadhi mazingira ya shule yangu. Lakini pia nina mwalimu ambaye yeye nimemteua, ambaye tumetengeneza kikundi cha mazingira. Tuna wanafunzi wasiopungua 35 ambao wao wameunda kikundi cha mazingira. Wanahakikisha kuwa miti yote ambayo inapandwa shuleni yote inakuwa inaangaliwa. Kwa sababu mwalimu huyo ambaye nimemteua, kazi yake kubwa ni kuhakikisha kuwa miti hii inamwagiliwa kila siku, lakini kila mwanafunzi wa shule hii ana mti wake mmoja kuhakikisha kuwa miti hii inakwenda na mpaka kufikia hatua ya juu sana. Lakini la pili ambalo nataka kutoa wito, mradi huu uwe endelevu, kwa maana kuwa kila mwaka tuangalie maeneo gani ambapo miti imekuwa haipo tuweze kuongezea. Lakini pia nitoe wito kwa Kimasi pamoja na Tabio kuwa na tamaduni hiyo ya mwanzo ya kutoa tuzo kwa shule ambazo zinafanya vizuri katika kuendeleza hii miti na kuikuza hii miti. Tunatolewa tuzo kuhamasisha na shule zingine pia kuona kuwa kuna muhimu wa shule kuhakikisha kuwa inatunza miti vizuri na mambo yanakaa vizuri. Mazingira bora yanasababisha pia hata taaluma kuwa mzuri katika elimu yetu. Kwa majina naitwa Mwalimu Rabia Bushiri Njaidi, ni afisa elimu kata ya Mkuti, ambapo shule ya msingi Kitunda ni shule yangu mojawapo. Niwashukuru watu wa Tabio pamoja na Kimas kuleta mradi huu wa upandaji wa miti ya matunda, miti ya mbao na vivuli. Kwa shule ya msingi Kitunda niseme tunashukuru sana, kwa sababu shule ziko nyingi halmashauri ya mji, lakini kwa kuiona Kitunda sisi wenyewe tumepata faraja. Kwanza najivuna au najidai kusikia shule ya msingi Kitunda inapata mradi huu wa miti asili. Tutafaidika na mambo mengi kupitia mradi huu. Kwanza tutapata kivuli. Tunapanda maeneo ambayo ni jirani na viwanja vya michezo, ambapo watu watakuwa wanapata sehemu ya kupumzika wakati wanaangalia michezo wakati ikiendelea. Lakini pia tutapata lishe kupitia miti yetu ya matunda, na Vingine zaidi tutakuwa tunapata mbao kama kuongeza uchumi wa shule yetu ya msingi Kitunda. Kwa hiyo kwa kufikia hapo niwashukuru sana Tabio pamoja na Kimas kutuletea mradi huu shule ya msingi Kitunda. Ni fahari
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Miradi Mohamed Saidi, ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Kitunda. Kikubwa nilichosimamia hapa na ninachoongea kuhusu hii ni kuhusu hii miti aliyotuletea shuleni kwetu. Naahidi kuwa tutaitunza na tutailinda, na kwa hivyo natoa shukrani za dhati kwa mashirika yafuatayo: Tabio na Kimas. Asanteni. Kwa majina naitwa Janet Godfrey Boniface, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kitunda. Ninasoma darasa la 7D. Nipo mbele yenu kwa ajili ya kushukuru miti tuliyoletea shuleni kwetu. Tunashukuru shirika la Tabio pamoja na Kimas kwa kutuletea miche shuleni kwetu. Tunaahidi tutaitunza, maana miche itatuletea vivuli, matunda pamoja na uvunaji wa mbao. Kwa majina naitwa Gaddafi Bilali, natokea shirika la Tabio mtandao wa Bayanuai Tanzania likiwa linapatikana Dar es Salaam. Tumekuja katika shule ya msingi ya Kitunda tukiwa na wadau wetu au wenyeji wetu shirika la Kimasi ambalo linapatikana Masasi katika mradi wa CLB ambayo unafadhiliwa na shirika la Adhia ya Agroforest. Tukiwa tuko kwenye muendelezo wa upandaji miti kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira, ila pia kwa ajili ya kupata tunasema lishe pamoja na chakula. Kwa hiyo leo tumepanda jumla ya miti 1500 ambayo tumeileta katika shule ya msingi ya Kitunda, ila pia shule nyingine pia itakuwa shule ya msingi Kambalage, na eneo la 3 au kituo cha 3 itakuwa ofisi ya serikali ya Misufini. Hii miti tumeileta kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la uhifadhi wa mazingira, kwa sababu tunafahamu mazingira yana mchango mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Hivyo basi kama sisi wadau wa uhifadhi wa mazingira Tabio tukishirikiana na Kimasi leo tuna support, yani tunasema tunaendeleza gurudumu la serikali kwa ajili ya kufikisha hii huduma ya miti katika shule za msingi na sehemu tofauti. Kwa hiyo kampeni yetu ya leo ya upandaji wa miti katika shule ya Kitunda na imani inaenda vizuri, na tunaomba shule ya msingi Kitunda ihifadhi hii miche ambayo imeletwa leo. Kwa majina yetu ya Grant Nesto Chialo, natokea shirika la Kimasi. Leo siku ya tarehe 12 mwezi wa 4 2025, Kimasi kwa kushirikiana na Tabio na wadau wetu mbalimbali kiwemo wadau kutoka halmashauri ya mji Masasi, wadau wetu wa elimu kutoka shule ya msingi Kitunda, tulikuwa kwenye maendelezo wa shughuli za upandaji wa miti kupitia mradi wetu wa CLB, ambapo katika rizati hili namba 3 na namba 4 uhifadhi wa mazingira na bayanuai, na rizati hili namba 4 usalama wa chakula na lishe. Kwa hiyo tumepanda miti 1500 ikiwepo miti ya mbao, matunda. Kwa hiyo leo kupanda miti kwanza ni kuhamasisha uhifadhi wa mazingira kupitia upandaji wa miti, lakini vile kuhamasisha kilimo mseto. Maana kumekuwa na changamoto, watu wengi wamekuwa wanatumia njia ambazo sio rafiki kwenye kilimo. Kwa kupitia mradi wetu tunapita kuhamasisha watu wahamie kwenye mbinu ya uzalishaji wa kilimo mseto, lakini uhifadhi wa bayanuai kupitia upandaji wa miti. Kwa majina naitwa Mwalimu Ali Abbas Nandivale alimaarufu Ticha Ali. Leo tarehe 12 mwezi wa 4 2025 tumepokea miche ipatayo 1500 ikiwemo miche ya matunda pamoja na kivuli kutoka kwenye shirika Tabio pamoja na Kimasi. Hivyo sisi kama shule na kama mwalimu mazingira na waahidi kwamba hii miche tutaitunza na haito kufa kabisa. Kwa hiyo tunawaahidi kuitunza miche yenu kwa ajili ya kulinda mazingira ya taifa pamoja na mkoa wa Mtwara pamoja na wilaya ya Masasi, kuifanya Masasi kuwa ya kijani. Hivyo nawashukuru sana. Panapostawi miti panapostawi miti na watu hustawi. Hii wametuletea shirika la Tabio wakishirikiana kwa ukaribu kabisa na shirika la Kimas kutoka hapo wilayani Masasi, na leo wamekabidhi miche isiyopungua 1500 katika shule hii ya Kitunda kwa ajili ya kutunza mazingira. Tupande miti, tutunze mazingira ili kuondoa hewa mkaa, tuvute hewa iliyo safi ili afya zetu pia ziimarike. Kwa muda wote huo ulikuwa na Mbizo Marima, nyuma kamera nilikuwa na Babdini. Nina cha mwisho cha kukukumbusha ni kwamba hizo namba
ambazo zinapita chini ya video yako zichukue, mpigie afisa masoko kutoka Muungwana One TV. Tangaza nasi biashara. Kama wewe ni mjasiriamali, kama ni mfanyabiashara, ili biashara yako ikue, basi tangaza nasi Muungwana One TV. Vile vile tufuatilie tu kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook, TikTok, Instagram ukiandika tu Muungwana One TV. Lakini YouTube ukisubscribe katika YouTube channel yetu ya Muungwana One TV itakuwa umetisha zaidi na utapata kila ambacho kitakachoendelea katika ulimwengu huu. Mimi ni Bizo Marima, hii ni Muungwana One TV. Nyuma kamera ni Babin. Mpaka wakati mwingine, asante. Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.